wakaangana kwa bahari. Leo hii usiku asubuhi kitu saa 11 Mungu amenionyesha kitu kikanistua sana. Alafu akaniambia nilitaka nikuonyeshe. Huyu ndio ameshika watu. Alinionyesha mtu akiwa chini ya bahari. Na yeye amelala, amekuba, ameosha. Alafu ni mtu ninamjua. Nikajaribu kumuongelesha. Akasema mimi nina deni na hawa watu. Kuna vitu zangu walichukua na wakurudisha. Nitawakamata. Nilikuwa nikiomba. Mbea, so uwezi kuwatoa kwangu. Akiwa baharini kule chini amelala. Na ni watu ninajua. So kuendelea kwao wanaendelea kwa njia ya maangano na kusimu. Nikaonyeshwa vizuri. Kambia Bwana, yani unamaanisha vile nimesumbuka hivi hawa watu wana mahusiano na mambo ya baharini. Nikaamka nikaomba. Nilionyeshwa, nikajaribu kutoa, nikamwambia simtoke. Nikaambiwa hawa watu naona wakikusumbua. Nasema wana ndeni yangu, anambia ando amene kwa ni yako. Ni mosie sindu siako. Na naomba kama ndive. Siwezi kuwaruhusu wakuwe free. Na ndio Bwana akaniambia hawezi wakai ya kesha, hawezi wakatii Mungu, maana maangano yao ile kubwa iko kusimu. Hawezi kuya kesha, hawezi kuomba. Na huyo mwanamke akapotea, na ni mtu namjua kabisa. Kaniambia huyo mtu nina maangano, nina maangano. Hawa watu wamechukua vitu sana. Ndiso wanatumia na wanakuya kwako. So siwezi kuwaruhusu wawe free. Nitawafunga. Akapotea. Ndio naona watu wengine hauko free kutumikia Mungu. Lakini kwa mambo ya dunia unaweza toa ng'ombe ukalipa gharama kubwa kwa mambo ya dunia. Lakini when it comes, hata sasa hivi nikiongea unalala. Ngwatie mondo babu. Nisungumzie na mtu hapo mwambie wacha kulala. So maangano ile wameweka. Ndio Bwana akamwambia hawezi toka, hawa watu wana vitu zangu. Akamwambia si uachilie. Maana nimelala usiku wote nikatafuta usingizi ukapotea. Nikaomba nikaomba kwa nduka, nikaomba na zile ninaelewa sote, nikamaliza Kiingereza, Kiswahili, Kikamba na maneno yote mazuri nikaongea na Mungu. Kitu saa 10 hivi ndio kausingizi kamekuja. Ndio nikaonyeshwa mtu ako kwa mbali kule ndani. Na nikaonyeshwa watu kadhaa. Sasa nilikuwa nimechukua ngolia ni watoe, nitoe watu. So nikijaribu kumwambia achilia watu wakaniambia siwezi waachilia. Wana vitu zangu, wana ndeni zangu, wana vitu vyangu, nitawaachilia aje. Hiyo nikajua vile unaona watu anang'ang'ana kuolewa, anang'ang'ana kufanya mambo, anang'ang'ana kuja kanisani, ana mapasa kama 10. Ujui ni nani ublisi na yule sio ublisi. Wana maangano, wana vitu za kusimu. Leo hii maangano uliweka ya vunje. Wewe unaijua. Vunja. Sema na vunja. Sema na vunja. Kuna watu umechukua pesa sao na wewe unajua ile pesa umechukua maangano umemeangana ni ya kishetani. Ndio hiyo inafunga breakthrough ikija kwako. Either uvunje ama uendelee nayo. Wengine uwezi simamisha ndoa, una maangano mabaya. Ndio sababu kwa nyumba ya Mungu uwezi ukalete kitu kina maana. Ni hiyo maangano. Maandiko yanasema maangano yao na kusimu. Kama una maangano na kusimu, either ulitoa damu yako, ukatoa vitu vyako, ukajibeleka ukiwa uchi, ukaenda kwa nyumba za malaya ukalipa, ukaenda kwa nyumba za wakanga ukaweka maangano, ukaenda nyumba za wanaume ukaweka maangano, na hizo vitu zinakufuata. Ukaenda kwa mlima, ukaenda kwa dini, mukaweka maangano mukitailiwa ya kinjinji. Ile kutailiwa ya kinjinji mukatailiwa kinjumla mpaka munaitwa jina moja Mwangi. Kama Kikuyu akina Mwangi wote ni watu walika moja.
Sini kweli? Unafikiri sijui? Mtu yote anaitangwa mwangi. Maiko huwa namuita mwangi. Na yeye ananiita mwangi. Huwa namwambia wewe tuko likamoja. Haleluya. Bwana awe sifa. Watu walikamoja kwa sababu mulitairiwa pamoja. Damu zenu sikabeanwa. Wale munaita schoolmate, workmate, placemate, whatever mate, na mulingia kwa maangano, mukafuncha, mukapata boyfriend pamoja, uliingia na mtu maangano ya pesa, mukafanya mambo. Hayo mambo huwezi fenya mpaka uifunche. Lazima uifunche. Sema ifunchike. Sema ifunchike. Sigini mulifanyiwa na kinjinji hata hukuweko. Sigini silifanywa na kolingi haukuweko. Sigini walichukua nguo zako haukuweko. Naongea mambo ya nguvu. Sigini ni mzee wako aliingia na wanawake. Ndio naona huyu mwanamke anakutesa. Sigini siko katika damu za watu. Ndio naona watu wanatusumbua. Sigini waliingia wasichana wale ambao wameingia devil worship mashule. Wale wasichana ambao wanavanya ile mambo ya homosexual na ile wanavanya mambo ya wao kujuana kimwili kimwili. Wasichana ulingizwa ukaingia kwa nguvu fulani na ile nguvu ikakuingiza. Ukaingizwa kwa mashetani. Ukafunzwa. Maandiko yanasema mmeingia kwa maangano na mauti na kusimu. Na mimi nilionyeshwa leo kambiwa hawa watu hawezi toka. Nimeomba the whole night over 6 hours. Ana tuwezi kuvuka mwaka mwingine. Na ndio nikaambiwa kila Sunday ingiza watu kwa angano ya damu ya Yesu Kristo. Lazima tutakuwa tukila Holy Communion. Magonjwa yataenda yenyewe. Magonjwa yaliyo kwa damu na yaliyo katika system yako itaondoka. Zile system umewekwa kwa macho, tamaa ya pesa, tamaa ya vitu, tamaa ya mambo, mpaka imesuia Mungu kuja kukuinua. Watu wasiyesikia, umeingizwa kwa angano ya madharau. Unadharau mbosi yako, unadharau mzee wako, unadharau watu wako. Watu wangetumua na Mungu meshani mwako kama mzee wako, kama mtoto wako, kama mchungaji. Unadharau kwa sababu ya maangano. Hii maangano kasi yake ni nini? Uwezi toka pale. Maana kuna watu wameangana na mauti kuwa kile uko nacho. Kuna watu hawezi simamisha ndoa, hawezi simamisha biashara, hawezi simamisha nyumba, hawezi simamisha hata kitu amepewa asimamie, hawezi kisimamisha. Why? Maangano iko kwa damu, iko kwa mambo, iko kwa pesa. Hawezi simamisha chochote, ni angano. Anasema maangano mlioingia na kusimu haitasimama. Sema haitasimama. Sema haitasimama. Sema haitasimama. Sema kwa sauti haitasimama. Simama utangaze haitasimama na uivunje kwa kinywa chako. Chochote unakijua kile kilifanyika, tangaza mama, anza kuongea. Chochote kinaopunga jamii yako hakitasimama. Inua mikono yako, ongea, ongea, kinavunjika. Usiongope kitu chochote. Wewe ongea. Chochote angano ulioingia nayo, wewe ongea na kinywa chako. Zungumza na kinywa chako angano hiyo iliyowekwa na ulioweka. Wengine mulijiweka kwa devil worship. Wengine muliwengesha kwa maangano. Yes. Shala bazuka la bashika. Shintele bishika. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Usabisa kabisa. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Nini shetani anapinga watu anafaulu mwaka nenda anafaulu. Kwa mpano wale mko na ngari, ngari yako ili ikae katika insurance, kuna type 3 tatu za insurance. Ile ninajua vizuri ni 30-30, na ile ingine compressive. Unasimamia ngari yako compressive kama 1300, singine 70, singine 50, isimamie mwaka mzima. Ngali hiyo kwa madhabahu hata 500 uwezi ukaitolea. That is how God values us. Anaona sisi roho zetu atumpendi, atuoni maana yake, atuoni uwepo wake. Na ndipo naona watu wanasema mambo ni magumu. Si magumu, Mungu wetu ako karibu na sisi. Hebu kaa chini ni kuonyeshe kitabu cha Luke chapter 12. Nimemalizia, ninamaliza sasa ndio tuingie. Hii kanisa ni ya kukaa na kusimama, kukaa na kusimama. Ningusie mtu mwambie pale, hii kanisa ni ya kusimama, ni kuabudu na kuinama, ni kuinama na kuabudu, kuinama na kuabudu. So msichoke tunaposema simameni, maana hii kanisa ni ya kuinama na kuabudu. Tunainua mikono, tunainama, tunakaa, tunasoma, tunainama, tunainua mikono. Haleluya. Mwimbaji mwingine akasimama akasema, katika nyumba ya Bwana hakuhitaji viti. Sikubaliani na yeye, lakini alikuwa na lengo fulani. Akasema kwa nyumba ya Mungu hakuhitaji kiti chochote, inahitaji tu tunaanguka. Na kwa kweli kwa msikiti hakuna kiti awala viti, wao wachungulikangi na viti. Hata hii kanisa inasaili kuwa hii ni kanisa iwe hakuna mambo ya viti. Tukija kanisani, ukisikia kuanguka kivundivundi, unaenda chini, unaambudu, unaanguka chini. Haleluya. Ukisikia kuanguka chini, unaanguka. Haleluya. Ukisikia kuinama, unainama. Ukisikia kuinua, unainua. Hivi karibuni tutaondoa viti. Tukishakubaliana. Iwe ni kanisa ya kuabudu. Iwe ni kanisa ya kuabudu. Iwe ni kanisa ya kumwangukia Jehova. Iwe ni kuabudu. Ndiyo niliweka nguti taos, nikawajengea kanisa, nikawekea kitu clean. Matajiri wote watauni mwalete hapa waabudu Mungu. Amina. Hii ustaarabu alikuwa sababu una Chinese scholar uwezi ukaabudu. Ati mtu kwa sababu ni leader wa mama awezi kaa kanisani, akombisi kutuliko. Shindwa shetani. Atuwe ni mke wa mchungaji, uwezi simama kanisani ukabudu, ukatulia. Kwa sababu wewe ni mke wa mchungaji. Mchungaji anatulia na uwezi utulia. Mke wako hawezi akatulia kanisani, hata watoto wako. Hawana haja na church. Si hii. Lazima wampende Mungu. Lazima wajitoe kwa Mungu. Lazima watu wainamie Bwana. Ndio naona mnawalipia school fees na muwaonyeshi heshima ya Mungu. Awaheshimu kanisa kabisa. Ndio naona pombe, ulevi, ulavi umewasumbua. Wasichana analete msikijana kwa nyumba alale na kijana, mama yake anawambia muingie kwa room, mkimaliza mniambie. Na ni mama anaambia wasichana wake hivyo kwa sababu anawaheshimu. Na baba ako pale anacheka anasema mmekuwa watu wazima. Nyinyi mababa, hiyo haiwezi kani. Nyinyi wa mama, hizo vitu munaruhusu. Lazima kuwe na heshima. 22. Very quickly 22. Hebu kila mtu angalia, alafu tumalizie. Mungu abariki. Go coming Sunday, wale mnaongoza ibada wazee, leaders wote kufika hapa ni saa 2. Mupike mapema tuhudumie watu.
Hapa tutapeana service. Watu watatoka Amerika. Mko tayari kupokea wasungu? Watu wa biashara wakaribu kuja hapa. Tuwe tayari kupeana service. Wale mnafanya kazi, endeni ofisini mapema, omba njiandae ukutane na clients na macustomer. Ndio Mungu abariki kazi ya mikono yako. Waje kuwa uwezi salimiwa, waje kuwa uwezi karibia watu, waje kujionyesha. Hata hapa nitajenga ka ofisi hapa nje ya kuona watu wakiingia kwa gate, ni mimi nawapokea na wasalimia. Wazee mkueni nyinyi mtasimama kwa gate mkaribishe watu kwa ibada hii, na wale wengine kule fanye kazi. Lazima tuwe tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wale mko na mabiashara, lazima usimame kwa biashara watu wakija. Don't become a master, become a servant. I am no longer a master and I am not. Jesus is the master. I am a servant. Mama unjiandae msi akifika nyumbani, sikumuuliza anataka nini. Umuandalie zile vitu anataka. Zile anataka kukula kule, zile anataka aachane nazo. Na jina la Bwana litukuzwe. Mungu abariki huyu amepiga kiluli. Amina. Tuingie zile siku za kina Abraham, ambapo Abraham alikuwa, Sara alikuwa anaita bwana yake my lord. Tupige zile siku ambazo wanasema siwezi kuamua kabla mzee anja nena. Unaweza ukaamulia watoto, kawambia endeni singi no, endeni na muulizi baba. Yani you have taken control because you think you know. Ili Mungu alete baraka ambazo maandui hawatawaweza. Nasema maandui hawatatuweza. Maandui hawatatuweza. Hawataweza watoto wetu. Hawatazuia kifedha. Hawatazuia nyumbani. Ile siku mama aliamua kuteka over family authority, ndio mashetani liingie kaanza kusumbua watoto. Because the authority ya nyumba haina mama, ina baba. Ile siku munakutana kwa nyumba yenu munaomba amutoi sandaka, ndio shetani alikuja. Nitakuwa nikipokea every Sunday sandaka za nyumba sile mumeomba. Ukimukiomba maombi kwa nyumba yenu, mutakuwa munatoa sandaka. Munawekwa bahasha Monday, Tuesday, Wednesday kwa nyumba yenu mukilala ama asubuhi. Every family you must conduct service in your home. Every family, mama conduct ama baba. Na mukimaliza hakuna maombi, baba tumeenda kulala, tuma malaika wakuje. Mukimaliza kuomba hiyo maombi, munatolea Mungu dhabihu. Kila mahali kutakuwa na kitu ya kuchukua sandaka, na munazichukua zote zinaletwe Sunday. Takuwa nikipokea sa family. Unasikia sister? Kama msia ako kasini unaomba na watoto, na munatoa sandaka. Hukusema amen? Ndiyo watoto watajua it is not us, it is God in control. Unasikia vile nimesema? Unajua ile kobio unaonanga na baliwa na mambisho hapa. Unajua mimi nini yake? Unaonanga ile na bali yango na Waislamu. Ile kilemba. Wayahudi wanayo. Hiyo kobio huwa inamaanisha it is not us in authority, it is God in authority. Ile tunapeangwa mabisho. Mimi niko naso hizo kobia. Ni Wakristo tu tunapanga kobia hazina maana. Simeandikwa Manchester. Hai, Manchester is in control. Wanajuana kwa kilemba, si kilemba hicho. Wanamaanisha God is in control. Who is in control in your family? That is the meaning of it. Ni nani ana control your family? Ni mapepo, ni mashetani, ni nani? Ni mimi pastor hapa. Na kwa sababu ni mimi niko in control, today I declare kwa kila nyumba Yesu atakuwa in control. Tutaiprove kwa kumtolea sandaka. Unatoa, unaombea watoto wako. Na kile wazazi munatakia wasichana wenu, vijana zenu, hicho ndicho kitatendeka. Wewe mama, kile unatakia mzee wako ndicho kitatendeka. Na wewe mzee, kile unatakia mke wako kinatendeka. Ukiomba mtolee Mungu sandaka na useme I seal it, it will be so.
you will never lack. Hiyo ni kitu Mungu amenifunulia mwaka waka niambia. Tumekua tukibanya makosa. He's not the one who's in control. We una mtu omba na unatoa sadaka zako kila siku. Unamtolea Mungu. Kama unaona anastahili mbao, mpatie hiyo mbao. Ukitaka kwenda kuvunja mbao, uvunje kombole kombole, enda uvunje umoviange Mungu kombole. Sasa unamwambia Mungu wangu, this is how I value you. Show how you value your God. Kwa hiyo kasi. Hiyo kasi ungeindicate kwa Mungu kila siku. Bwana nimetolea hii sadaka. Nimeitolea tena, nimeitolea. Na hiyo dedication umended, hiyo inaitwa dedication offering. Hiyo sio sadaka, dedication. Ukitoa hizo sadaka, si sadaka za kawaida, dedicate your children, dedicate your job, dedicate your vision na unasilete kwa madhabahu umesema, hii biashara yangu hata waisi wakija hawataingia. Wachawi wakijaribu kukoroka hawataingia. Ndio naona asubuhi ukiingia nyumba za waindi, lazima Mungu wao kwanza anda mali sana na kuambutu miungu yake. Hawezi chukua pesa yako. Ni wangapi wameona hivyo kwa nyumba za waindi? Hawezi chukua. Ataweka kitu mpaka iende, abutu miungu yake, na aweke vitu zingine white kule, avanye abutu kila siku. Kila siku. That's all they succeed. Ukienda kununua nduka ya muindi ama nduka ya muarabu, saa zile wanaenda ibada, hata kama umepepa milioni, atakuambia naenda kuabutu Mungu kwanza, alafu lete. Na kama sivyo, enda na milioni yako. Ni wangapi umeona waindi wakikataa pesa? Wakristo, muonyeshe tu 1,500 ama ka 1,000, mwambie nipatie hiyo kakitu. Atakwambia lete kwanza na kiimbia ibada, ama muonyeshe hata 10,000, tuseme kisambu wili baposuba pale kwake, wende muonyeshe tu, mwambie ni nataka kwenda unaweza ukaniusia, na kuna ibada mchungaji ametangaza, anasema mchungaji akae, waje nichukue hii mapeli. Haleluya. Ibada ikae. Haleluya. Lazima Mungu wetu tunayemwabudu mwaka huu aheshimiwe. Ndabu dabu itaonekana, utaona akifanya. Waislamu wamefanya hivyo. Nimetembea hii njia ya kwenda kosi, nikauliza andoa amekanie na angayata ile mahoteli wamejenga, na kila mahali kuna mahoteli, na hiyo mahoteli wamejenga ni ya kulete pesa, magari ya transport ile makubwa makubwa, na magari mambasi na matatu za kila aina zina manjina, we lead the others follow. Yani so majina ya ajabu ajabu, wanasema we lead the leaders, others follow, we the dream we fulfill the dream. Sikiza yale. Lazima, thank you Jesus kwa kulibugulia macho. Yaani kasi yetu ni kundream na wao wanabofil. Ndio nikasimama, nilisimama mahali moja nikasema, kila dream zangu nimedream na wakachukua wakatimiza. Nimesichukua. Limesichukua. Ai, kuna wanaume wanajuaga kuchukua. Kazi yako ni kuota, na wao wanachukua ndoto zako wanatimisha. Unaota kwenda Mombasa, wanakupeleka Mombasa na wewe unawalipa. Unaota kujenga, wao wananjenga, unalala kwa nyumba zao hapa town. Nyumba zingi si kwa hapa Mosquito, ni sahali sikini, ni sa Muhammad. Mangari yote makubwa, ma petrol station yote ni yao. Hata manduka, nduka za kulete chuma, nduka sote za kulete mbao, nduka sote na mangari ni sao. Why? You dream, they fulfill. This here, tunabandilisha katika jina la Yesu. Hautaota ndoto, watimise. Kama ni wewe simamo seme ndoto sangu, lazima sitimie. Hazita simiswa na watu wengine. Oh yes, katika jina la Yesu. Siku fungua makanisa, we unazaa wasichana, wanasambalatika. Hiyo mambo itawezekana hapa. Ninaombea washirika, pesa zangu mnapelekea watu wengine. Pesa zangu nimeombea hapa, zitaletwe hapa. Hakuna mtu anatoka Nairobi, Mombasa, wapi, hakuje kuchukua pesa nimeombea. Zitaletwa hapa. Hata mimi nina vision ya kutimisha ya God's voice. Wacha ufusi. Basi tu asudi na masomie kadhaa na umbola.
We dream, they dream, and we fulfill. Wewe kekala ni kuona ndoto. Nimeona nikiwa na ngali. Unaonaka kwa ndoto. Na wao wako naso kwa ground. Kasi yako ni kuotanga. Ukiona ndola simenja. Mpaka unacheka usiku ukiamka unakuta uko vile ulivyo. Yesterday. Le kwanzia hapa mnapokea power ya fulfilling the dreams. Your dreams are going to be fulfilled. Kasi yako ni kuotanga ukizaa watoto, ukiamuka unakuta una damu. Damu ndio umebaki nayo na mtoto ako hayuko. Kasi yako ni kubatanga mimba, nikimaliza miezi tatu, hata mwezi mmoja injaisha, imeshatoka, umeshazaa. We are wenu ni kwini ya twin twani. Sema mimi si mmoja wa. Akweni mugundisha siendo nduku si akwana anga maimu. Kila kituma utwike ndwani. We are wenu ni kuema. Na baiki ndu mkwata. Mwisome jasiana. Na visi wa kuondo chai ya kithekani. Baiki ndu kwata. Out of 500, out of 50,000, out of the prayer I prayed here, maombi nimewaombea, hakuna kitu mimi ninapata. Pasa wakubika kelele, si Daniel Nzoka. Sio mimi. Wewe kasi yako ni kusalisha, kubebanga nguvu za watu. Kulala na wanaume, hakuna kitu unapata. Wangapi mumeona hizo ngali zimeandikwa? We dream. Kasi yako ni kushangalia ai mash. Ai. Ai hiyo ni mpya. Ai. Kengine kamekuja. X. Wameleta kengine X. KTX. For long time nilikuwa nikichukia namba X. Mpaka Mungu akaninenea. Kaniambia wewe ulihubiriwa mahubiri mabaya. Kuna mtu alitubiria mahubiri mabaya akatupatia namba na moja alitupatia nieski. Ni makosa kusikisa watu wengine wana mashetani. Sasa nikitembea ndio Mungu aliniongelesha, kaniambia niko na saini mbili plus na multiplication, na namba ile ambayo ya kuongeza ni X. Na nilionyeshwa ni mbaya. Vile nimechukia X for many years. Maana nilihubiriwa na wrong person. Without revelation. I declare let your life be multiplied in the name of Jesus. Mungu amultiply maisha yako. Hautaishi maisha ya kuona watu wakijenga mijengo. Hutaishi maisha ya kukodisha nyumba. Hautaishi maisha ya kuona watu wakiweka mahandi wia. Ebu ni wambie kile kilitendeka hapa town. Hii ni na ushudia mjue. Kuna wa chuma ya nguvu sana. Ile chuma imewekwa hapa ni ile nzito ya Y16. Simewekwa 12 hapa. Very strong pillar. So watu wakanikatasa wakasema awata nipatia. Na wanduku kanisani wakatoka kanisa wakasema atuta musapoti. Na wakaingia mashetani. Nikaenda kwa nduka sote nikakuta watu wa biashara wamenena awata nipea chuma nijenge nyumba hii. Hii nyumba nimeteseka kuijenga. Hii. Sasa kulikuja mama moja town. Alikuwa amefungua kanduka hii. Ameweka choo, ameweka tu nyumba kidogo. Lakini ni mama mdogo tu, wewe si hata kuelewa kama nyumba ni yake. Lakini alipokuja ameweka chuma tu chuma kidogo. Lakini ana connection. Kanduka ni kadogo na ana connection. Kaniambia, nikaenda kwake, kamueleza. Kaniambia, hii chuma sina, lakini itakulete. Akaenda kanilete chuma ya 4 million. Kaniambia, jenga hiyo nyumba ya Mungu. Huyo Mungu ninamjua.
Uyu ni muindi, ni muindi. Kaniambia jenga huyo Mungu ninamjua. Kama ni nyumba ya Mungu, sisi hatuchesangi na Mungu. Pastor kwenda unjengee Mungu, akanipatia chuma ya 4 million. Ndio iliwekwa huku wapi? Baada ya hivyo, Mungu akamtoa kwa kanyumba kadogo. Akapata pesa ya kutosha. Akanunua nyumba ya mwenyewe, akainjenge kawa yake. Nekawa ulusio mpaka wa leo anaendanga Amerika filo naenda soko mjinga na hapa Kalundu. Watu walio nyima mpaka wandugu wakakosa, wangekuwa na maulusio. Hakuna kitu naweza kusema peana hii kitu akaongea. Watu walikataa, wakakosa kuvalue ni nani ametuma kwao. Unaweza kosa kuvalue kile na kuambia saa hii. Uone kama unaninyima, ni opportunity ya Mungu kuinua abariki mtu. Saa hii ninapoongea, Kitui yote nilienda kwake akaniambia, "Pastor kuja hapo niombe." Akakuja hapa kanisani, niombe mzee wake akiwa na pressure. Akakuja kupika akapunga makoti na mzee, akaniuliza sandaka inawekangwa wapi. Nikiuliza sandaka nikaona kifumba cha pesa, yani pesa si ya kushika na ya kuhesabu, imefungwa na rubber band simefunga rubber band kadhaa. Haleluya. Ikawekwa, akaniambia unawekea Mungu wapi? Nikamwambia Mungu wetu anachukulianga ikiwekwa pale, weka pale achukue. Haleluya. Bwana akaweka. Msia alikuwa na pressure ikaenda. Saini napoongea, Kitui count is leading yote because of this house and anointing. He valued to me. Na kupia ushuda ulio hai, watu wanaendanga kwake wamebeba pesa na paper bag, mifuko ile ya shule, ukivigini watoto wa shule, si shule, pesa imewekwa hapa akipelekewa. This man you see here, this God we worship here, he can bless anybody, anybody, anybody. Na njioni na kumalisia kwa kukuambia, wacheni kuja mbele ya huyu Mungu na madharau. Wacheni kuja mbele ya mtumishi wake na madharau. Kujeni kwa nyumba hii, yale mambo mnataka kuyafanya kwa kinchinji mtaifanya. Kila mtu aseme huyo mtu umepata msaada wapi, atakutumia watu. Haleluya. Na nataka kutabiri kabla ya miezi mitatu haijaisha, March, February mpaka March, January ikipika hivi miezi mitatu, Mungu atakuwa amekuunganisha na watu. Wale wanakupeleka kule unaenda. Na kuambia ukweli, watu munae nisikia hapa, mimi sijui ni nani ninaongea na yeye. Within 3 months in this church and the members who value me, na wale watu mutalete dhabihu kwa madhabahu ya Mungu, within 3 months I declare, standing in this altar, God will connect you with the people who matter in your life and who will take you to your destiny. You'll be surprised. You'll be surprised. Shakalabashi labasukalabashika. Lamakashukalabasinti libashika. Rukushina makasheke libishina makasheke. La makashinti libishika la mashina mazuka. La pakoshini mikishika la bashika. Thank you, Son of the Living God. Sikiseni maneno ya Yesu ninapomaliza. Sikise maneno ya Yesu. Very simple scriptures. Munasijua, lakini sikisa. Wale watu wa mchokangi, Yesu akasema maneno haya. Then Jesus said to his disciples, therefore I tell you, do not worry about your life, what you will eat or
about your body, what you will wear. Bwana Vosiva, catching Matthew 11:28. Nasema, musisumbukie maisha. Wacha niwaonyeshe. Mnanisikia? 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 Niulie mkono kama mnanisikia. Niulie mkono. Jinsi utabadilisha maisha ipi? Sikia. Sikia sasa, ndio niangalie. Jinsi maisha itabadilika kutoka upande huu wa kushindwa uingie kwa kushinda. Nataka nikuonyeshe. Vile utabadilisha hali ya nyumba yako, hali ya maisha yako. Siku ile nilisoma hii maandiko miaka mingi, ndio maisha yangu ilibadilika. Nilikuwa ninasumbukia mabasi. Mwaka huu kila Sunday nitakuwa nikipango mpya. Madhabahu ile mpya na hii madhabahu mpya. Nikanamu manengua chicken, itamba chicken. Ili ujue, maandiko vile nasema, usisumbukie maisha. Umesikia vile nimesema brother? Ama kwa Facebook? Umesikia vile nimesema? Ingawa kwa Facebook, lakini umesikia vile nimesema? When I read that scripture many years, I didn't understand till I went into prayers and I got the revelation. Jesus cannot joke with you. Musisumbukie maisha. Matthew 28, 11, 28. Nisomewa very quickly. Sikisa, I want to give you the revelation. Soma. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo. Maisha haya ina mizigo, mizigo ya jamii, mizigo ya mama, mizigo ya watoto, mizigo ya pesa, mizigo ya ngari, mizigo ya masomo. Watu wanabeba mizigo. Niliposikia nikajua huu ni wito wa Mungu anatuita. Njoni kwangu mnaerokwa. Nyinyi mnaeteseka, mnaepepeshwa mizigo. Yesu akasema, "Msisumbukie maisha." Watu wengi wanaamuka asubuhi hata hawalali wakisumbukia maisha. Watakula nini? Watakunywa nini? Wataolewa na nani? Watafanya nini? Maandui ni wengi. Pesa itatoka wapi? Watasahaji, ataolewa na nani? Hizo ndizo zile vitu zinasumbua. Hata ukitembea kwa njia hata hapa kando, utasikia wanaongea juu ya maisha. Oh, mnaendeleaje? Oh, kwa maisha ni mangumu. Ai maisha we, ai we. Wanaongea juu ya maisha, serikali maisha, sioni hivi. Yesu akasema, ati hizo vitu mnazotafuta, anasema msisiwasumbue. Ni nini kinastahili kukusumbua? Ndio nakuonyesha. Ukisikia vile nimekuambia, my brother, my sister, you will look for me, uniambie nimekuletea milioni hii, hendo kakunywe chai. Ikiwa una millions, unibatie moja, uniambie hii nimekupatia. Ndio na watu wengine amesumbuka mpaka anaseeka apati. Anasumbuka mpaka anakufa. Anasumbuka ana pressure. Anasumbuka apati. Mimi hata sisumbuki kwa sababu ya church. Kitu kile huwa ninafanya, kuna kitu kinanibatanga, ninasikia mimi siwezi. Kama saa hii ninasikia siwezi kuhubiri kwa hii kanisa, ninamhitaji mwenye kanisa. Ninasikia siwezani na jamii, wanawake wana matatizo mengi siwezani nayo. Ninawapeana kwa Mungu mpaka wasikie Mungu andilo na wao. Wewe wezani na mwanaume, wezani na mwanaume. Hata kuweka pressure. Hawa wanaume naona wamebahata yao. Endelea kusumbuana na yeye. Hata kuwa na pressure. Hawa mendo tembea na yake. Ngwele kuna yeye. Ukalea kwa na siya itiye mundo wezo mgulia. Usia ike. Jawa hindi. Watina usia anitiye na yake. Tukisi mkuna vio. Nuku kwiki ya pressure.
hakuna mwanaume anawezana na mwanamke. Na kama unajua huyo unako mnamwezana naye, amuka umwambie tuende church. Tunaenda saa 2. Alafu sasa saa kutoka mtoke. Mkifika kwa ngiti atakwambia nimesahau kitambaa. Ningojea hapo. Uwezani na wanawake. Akifika kwambie nimesahau. Sikubeba vitu vingine. Mkifika kwa ngiti akwambia pole kidogo. Ndiyo kitaka kumalizana na mke, mwanamke. Mupatie brindo mwiyake, afanye mambo yake, ikimchosha atakuja kwako. Inulia mkono. Inulia mkono. Inulia mkono. Hallelujah. Uwezani na wao. Wao kishindo kifuatana naye. Utaona amesimama mali akwende kuiti na si nduku, akwende kuiti. Pidhi wewe alibia. Ete la badili. So kimuoa kifikiri ati mnashindanga ukimshika mkono ukimwambia nipeleke utamshika akwambie ni wani noye naone nganga mbodho mwanga badini wae bala wala wake hawa tumepewa wana mambo mengi wezani nao. Hallelujah, glory be to God. And you need a lot of patience. Ni kama watoto, watoto kama hawa hawezi kukaa for long time. Ndio tumewawekea TV pale, utaona ameshikilia kakitu kifikiri atashikilia, umemnunulia kakitu kizuri. Within a very short time muone ametuba. Muulize, hii kitu nimekulia pesa nyingi hivi umetuba? Maana akili yake ni kidogo. Hawezi kukaa pale. Na ndipo ninakuambia siku hii ya leo, nakuambia usijisumbue kwa mambo mengine. Watu wengine wasani na wao. Wapeane kwa Jehova. Watapeane kwa Jehova. Jipeane kwa Bwana. Jipeane. Maisha haya ni ngumu. Kuna mahitaji ya pesa, mahitaji ya school fees, kuna mahitaji ya sukari, kuna mahitaji ya nyumba, kuna mahitaji ya gari, kuna mahitaji ya nguo, kuna mahitaji. Ukihesabiwa hiyo mahitaji yote, kichwa yako itaruka. Dawa ni nini? Ni wangapi wanataka dawa? Glove color. Sema seek the kingdom. That is hiyo ndio dawa yako. Utabanyiwa hesabu ya shule. Ubanyiwa hesabu ya shopping. Uende na mtu ukiwa umebeba 2000. Ubanyiwe shopping. Ukute shopping imeingia 7,000 na hauna, ndio utanjikanya. Kutoka siku ya leo, bandilisha mwaka huu. Munasikia watu wa praise and worship. Unaona huyo anataka kumpeleke nje. Anaona na mwalibia time hapa. Bwana worship. Yes, my God. Ogesia Yesu makofi mazuri. Glory be to God. Glory be to God. Hey, anajaribu kukuambia unafanya nini hapa? We should go somewhere leo, so we are wasting time. Glory be to God. So tunapoenda kumalizia, Yesu akasema hivi, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mambo yale mengine mutaongezewa. Anza kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, asubuhi na mchana. Yale mambo mengine inawasumbua, utakuta Mungu amelete, utakuta imepeanwa, utafuta Mungu ameshungulika, utakuta. Nilipofuata hiyo formula, that's how I manage my life. God first. Gusa mtu mwambie God first. Gusa mwingine mwambie God first. Ukitaka mahesabu yaribike na maisha iende vibaya, weka pesa mbele, weka biashara mbele, weka mzee mbele, watoto mbele, pressure yale ya kukwata. Nili okwata ni kuambatwa ni kiwu. Hey, that pressure, kiwu kili ya kuambata. I'm telling you the truth. Inutabisi ya buku. Hii kanisa, ningekuwa nikishinda nikisumbuana na nyinyi. Kuna mabishop wengi ninajua wamelala hospitali mpaka ICU, na mimi sitalala mwingo mia ICU. Maana itakuja nikute Sunday fulani umeenda sako, unipikie simu unieleze nilifikiri kwa kwa ibada, nikute Sunday ile nyingine na wewe umeenda, utaniweka pressure, ni wewe itakupata, mimi si la hizo vitu. Hallelujah.
Linakataa kuwekwa pressure. Sema linakataa. Utawekwa pressure na mse, uwekwe pressure na mama. With kitu with yekindu kinu ni kitu pressure. Ningu kwa mse ni mutie kila kinu. Na bandu ba kukua God, sema God. Sema God. Mabasa wangeniua. Sile vitu walinifanyia. Mama usishindwe kiwekwa pressure na mambo mengi kwendo tulio ukule na ushibe. Wanaume wataendelea. Mali yako twa mali yako twana ni bandu bo ni wa masiye mazi kula meneti. Leo ndo mekuwa na ngia tayo. Poya ngaino ye mie dembo na uwe dhele labu. Sidu ya mwini taiwe. Hallelujah. Usiwekwe pressure na mtu. Imurebe simple thing. Aivasta. Kuna mtu mmoja alinifikisi anambia Bishop, unajua kuna basa mmoja wa kanisa yako ameweka mtu mwingine mimi nikamwambia hata hiyo kanisa si yangu ni ya Yesu na huyo kwanza ni mtu wa rebellion, aweke mwingine watatu hapo kanisani. Hata waachana na hiyo. Akifikiria tuongea nikamwambia aweke mwingine hata waine. Kwani ni yeye wa kwanza kusaa watoto, si asaye hata wengine waine na watalewa tu. Hati lazimu. Twende the pressure. Tika niso kwa nanga. Ula wananga ni basa kana ni basa ni wa dela kana ni kanisa. Basta. Kanisa ni dela. Onanga kuwa mundi kanisa wandu liya kuendea. Leo hii sister ungekuwa huko wai. Iyo njami yule mjamaa unamuona. Ungekuta mtu mwingine kule analala kweli kila anasema kuna nani anako baba. Kwanza hiyo wiki ukicheza. Na hataki kujua wewe ni maiti. Uonaki tukienda. Tulienda kusika mshirika mwingine. Na yule mjamaa tunamshikia. Bado sita be with you. Okie na ngao friend. Tukwete kuzika mepata ni tebo. Newa ni mukeme. Na kimeti nikikwie na nuwe eti onge alikesabu ni ya ukwie. Masisala muheba manda inga ino yeka na nando. Nukona ya ikana musia kuendete. Nubungu wako. Uke ebe danga niwa manamu unuwa tuikie muiyo. Hine nga nenga ine. Kwenji peane kwa bwana tu. Kama una habari. Ni Mungu peke yake. Saa hii ninajua ningekuba. Akaundi zangu wangekuwa wameenda waangalie siku ngapi. Waende wakadunue mangali wapate prindo mfulani. Simameni kwa wewe bwana. Saa hii ningekuba nyinyi wasemu kwa hapa. Mungekuwa mkipigana. Who is the next king of this ministry? Mungepigana sana na kuweka tu vikundi vikundi. Unaona hata ninyi nikasema huko mbona? Ninyi kutuka basi. Hallelujah. Sibabe. Sibabe liko yeye wewe bwana. Hallelujah. Saa hii ukube. Ndio utaabili macho yako. Sema litajibiana kwa Bwana. Hallelujah. Hawa watoto nafikiri ati wanakupenda. Utaona wamekuja wamekaa kwa ngari yako na wanaingurumisha mara tatu. Ndajindeko. Ukifikiri watalia. Watalia kitoko. Siku na bishop moja alikufa. Alikuwa na makanisa saiti ya 500. Kwanza mtu mmoja alikuwa wa Kimbolist na ule mwingine wa kupikangita. Wakaji wakavukusa mke wake. Ndio mke wangu namwambia akikataa kuwa karibu na aanze kushikana na washirika na kusikiza maneno ya washirika. Ningetoka wapi lakini siendi mbele yake. Asiwe na hiyo maono haiwezi katendeka. Nina mtu yetiwa wando yendi ambao kwa mbe wake. It's impossible. E then kukua tukua kwa tiatia nie. Hallelujah. Naongea maandiko. Kika nini na time nongu some scripture hizu. Ula wakue mbe ene Abraham kanani Sara. Sara. Ula wakue mbe ene Isaka. Kana ni muka Isa. Ni muka. Eka nuke ba. Isu ni meeting ya couples meeting. Ngoko wa mutabia. Na ni nini nafanya mwanamke ukae kuliko mse wako? Mana kile kinafanya wanawake akae for long time. Ni kutunza watoto. Nani amesomesha watoto na kuanulia nguo kwa wingi?
na naletanga baita kwa hiyo jamii, ni mama ama ni baba. Kama baba ndio analeke baita ile kubwa, ni atabaki. Kama ni mama atalete baita kubwa, mzee ndio ataenda mbele. Mimi siwezi kuenda mbele. Mama ndio anasaa watoto, ndio amebeba, analibea chakula, na wewe ende kuenjoy. Ukwa ukwa tene. No mbaka yu mengeziri zuna wetaba. Azieme. Amen. Kuhumu endamu ikalethayo, mweanene. Kwa hiyo janja wako bitha ambeza siyako. Teje siyana normally. Kunenga athoni na siyana mundungenu kudhamamu. Siya kwete kuhibini ya. Mbaka uka mubini ya kaya ya kaumia tuwa. Ndetu loo bithite. Kikucha kumanda. Hallelujah. Leo hii nilikuwa nimeamua kuambia mambo ya gugu. Ni wangapi mnapenda mchungaji leo? Leo nimewajulia mambo yote. So hii mambo ya ujanja ujanja. Mama hataki kusomesha, hataki kununua nguo, hata mabuta, hata maziwa ananunuliwa. Kazi yake ni kusema ni mimi nilibeba. Kubeba ni kitu kingine. Na wewe ulibewa, hukubewa. Ulibewa. Hallelujah. So, mtunze nyinyi nyote. Ndio naona kanisa hii mimi siwezi kuva, ni washirika watakuva waniache. Hamutanizika wae, amkuji kesha, ninawahubiria, nimejenga kanisa, nimetoa vitu, ninawafanyia kila kitu, nawapatia Christmas, na wanunulia mbuzi, na wanunulia michele, na toa sadaka kualiko, ninatoa tithe kualiko, na njitoa kwa mambo mengi. Siwezi kukufa, washirika siwawezi kunisika, nitawasika wao, sio mimi, hawaniwezi, katika jina la Yesu Kristo. Anayetumika ni yeye atabaki. Ndio naona manyanya wengi wamembaki na wazee wamekuva. Yao ni kukula lana wanawake, kukulinywa pesa, kukula kilo ine kwa nyama. Mimi kabla kama nakulanga kilo, kwangu kuna chakula. Kwangu kitu cha kwanza na kisha kuna food. I know why many die. It's a topic for another day. Huo loo kwenda nduka kwetene. Kudhinya kiveti. Kiveti kila kithi nasia muume kikusa atene. Chua wani chinduite mana. O kukowa. Na kwa di mwa. Nita kufunza neno la Mungu. Mwaka huu nitaenda kupimwa kama niko na pressure. Nitaenda kwa daktari mzuri. Kama kuna mtu anajua kupima vizuri, na utanisema kwa watu. Nitapimwa high cholesterol, niangaliwe kama ile mavuta niko nayo iko na high cholesterol. Sitaki ile bad cholesterol, ile good. Kuna ile good na ile bad. Nitapimwa damu yangu niangaliwe iko kiwango gani. Si kwa sababu ni mgonjwa. Hakuna ngali pelekangi. Wenda ikikunywa mavuta na kunywa ngali ya paino. Iwe na mwako na weko ingini. Ili ninjue nikianza mwaka na vunguza nini na naongeza nini. Ninjue kile na vungusa na kile ninaongeza. Nitaangaliwa acid. Iko na mna gani? Iko kiwango gani? Na kwa sababu najua nyinyi ni wajuaji, nieli niende Nairobi nikapimiwa huko, msianze kunisema. Huwezi endelea maisha haya bila kwenda check up of life. Utaendelea kuona unaendelea unaendelea, utalazwa ICU uwekwe mandawa na ni maji ulikunywa. Unaona kama umenona na siku unaona ni magonjwa umejaza kwa mwili. Check up ya kwanza, ninaingia prayer and fasting. Mukija kanisani ya muta niona, usiulize mchungaji niko wapi.
naingia fasting si ya kawaida. Kwanza Mungu, naomba maombi sinja wai omba tangu niokoke. Na hiyo sitaomba nikiwa karibu na mtu. Hata mkija Sunday wasemu tahubiria watu. Ilangu kona nevya numasi okie makasi okakila mtu wasemete malata tu. Hakuna hiya kushindwa kiweka chakula, chakula mwili, tumbo yako imesaka, ikasaka, ikasaka, mahindi, marakwe, hata mipupa ya kuku yote umesaka, iko kwa tumbo na ingine itatoka. Simamisha kukula kwanza, mwili upumzike, mwili upumzike, ingia kwa anga tofauti, kataa magonjwa, kataa maradhi, chukua tua. Hakuna mhubiri Kenya atatumiwa vile natumiwa. Watch and see. Wote tanja wale wametumiwa anganga, alai, akina Bishop Baba Kitonga, wote tanja akina Mwiru, wale wameshatumiwa na watu wakajulikana. Daniel Nsoka atajulikana kuliko wote. Kule walikoenda kwa Mungu nitaenda. Leo hii ninakwambia, Yesu akasema njoni kwangu nyinyi mnaelemewa. Nakwambia njoo kwa Yesu. Umeenda kwa watu mara nyingi. Njoo kwa Yesu. Asubuhi njoo kwake. Aliyebariki mama utabarikiwa. Mtu unamjua hapa town ni tajiri. Wewe kwenda uangalie vitu vyake na unjitangazie, nitakuwa tajiri kama wao. Mungu atakuwezesha. Kila walichopata Mungu anaweza akakufanyia. Watu wameenda na mandeke, mimi nitakuwa nayo. Yes! Itatendeka. Niliwaambia nitajenga the tallest building in Kitui City. Kaona kama ninaota. Hizi ndoto ni vovime ndia ndoto. Ninatangaza leo hii, mtakapo chukua hatua. Wale wanaandika watu, utaandika watu. The difference between any man you desire, anything you desire, the difference between you and those people is what they know you don't know. I repeat it again. The difference between anybody you desire in life is what they know you don't know. Question ni simu da sisi na nuno ndwe ni basi ndwe sako imana mapasa ndi manenge. Let's go up. Moka bange mwe ya chini ngi menenga mekati ya mbobulo maya mabone mambe tange nziani ama yino tabaki hapo tu oli mainge kila kina dina kiba ani wabate sawa haba yi sawa. The difference between you and the people you admire is what they know you don't know. No mundu na mwete kindu muta kisi. No jino watabia? Usisumbukie maisha. Seek the kingdom. Come early in the house of God. Kuja peke yako. Mukomete na kiveti na niwo muna ma. Kiveti niki kumwa ni mwi na kunu kumwa ni ma. Kiveti niki kumwa ni manyu na kunu kumwa ni kundukungi. Tiana si lumangali yengi na kui lumilangali yengi. Seek God. He will answer you. Mwe hapo atabloti mubanda mbemba. Bloti siyo banda mbemba. Nisi akwaka na kubanda maua. Mwawiwe no. Mungu amekupatia garden ya kupata ewa. Na we umepata umebanda mahindi ya kuatraka lokat. Inulia mkolo. Sema I will have a garden. Sema I will have a garden. Garden kasi yake ni nini? Kukaa chini unapata hewa safi na unaanza kuona maono na unaanza kufikiria vingine na unaanza maisha yako kurutishwa katika anga fulani
na unakaa kwa mbakoni unasikiza unavumua hewa aina watu. Hii nyumba iko na mbakoni. Unafikiri naweza kuleta mabasa wanjinga kwa hii? Siwezi kuleta wanjinga watakonjua wakisimama pale wakonjolee watu kule. Sikisha vile nakwambia. Mbako ni itengenezi mkonjole watu the other side. Wewe sikia ni kueleze. He, Bakons are there to see visions. Bakons are there to fulfill dreams. I houses, they are there to bring you close to God. Glory be to God. Sema ni tatavuta Mungu. Jesus said, seek. Wake up early, pray, sister. You'll be keen to see things your husband can't see. Nimeomba kutoka hapa kwenda Mombasa in tongues. Nikifika Mombasa, nikaonyeshwa nikiwa top. Na kila mtu wako Mombasa, including all the rich people. Nikan drive to Nairobi. I stood to the highest buildings and I saw something. The Lord taught me. All the riches and all people around here, I've given them to you. What you need to seek me and give you wisdom, which is it is I've not been given to anybody. Listen to me today. The difference between who you admire, it bears the what you don't know. Kuna madaktari wanaitwa Sanjion. Kuna madaktari ambao ni manandayongonize. Kuna madaktari ambao wanapasua mtu moyo, anaweka chini na anarudisha. Na kuna madaktari kazi yake ni kukundunga sindano na kukupatia painikila. Wende ukangojee mtu akutolea painikila akuje. Level ni yako ile unataka. Kitaka kuwa mwanamke wa kawaida kulishwa nyumbani, utalishwa mpaka useeke. Kitaka kuamua kulisha hiyo jamii na kuivunika, una akili ya kutosha, unaweza fanya kazi, Mungu akakufungulia milango. Na uachane na woga na masengenyo na kulialia kule kule. Ile kwa maana ni chao. Umo ndio na zindu mingi moyo ambako yani wasionde mutelema wani chao. Kwa sababu na sunguma imanda basi. Nobody na mobs we kumi. Na mundu na weba na karabianu ni obzini weba. Nonu kilangu na kwika ninye ni nikisi. Jimbo tumani. Mundu kwa makwete le ibada ya keli ujuka dhambi ngali. Useless fellow. Useless fellow. No ita ambanja. Onatia akune ya ando. No ita ambanja. Kete ya kudhambi ngali. Mabati. Come to closet. Seek God. Come early before Him. Bring your sacrifice. Live a life of sacrifice. Sacrifice some sleeping. Kata sema sitalala. Sacrifice your money. Sacrifice your time. Watu wali ambao saa hii wako na PhD, they sacrificed their time. When you are sleeping, they were in the books. Watu wanaitengeneza ndege ni watoto wa pastor walianza mambo ya ndege. I did study nikakuta walikuwa watoto wa pastor fulani. Sons wake walidiscover about ndege. Ya kwanza walijaribu ikaanguka hapo. Ikashindikana. Mtu yeyote amefaulu maishani is a total failure. Alianza kwa kufail. Mtu yeyote amefaulu maishani ulianza kwa failure. Kuna vitu umejaribu ukafail. Sasa from the failure begin there. You will see what God is going to do. God is going to be seen. God is going to manifest himself. Nini na mina nasa? Neno la ninaingi wendo, tafuteni Mungu. Mwaka ukianza watu wanalivia insurance kwa nyumba ya Mungu kwa madhabahu kuna nini? Wanalivia watoto shule. Nikwambia toa sacrifice. Libu maisha ya sacrifice kunjitoa. Watu wale wamesoma maandivocate kama yule. Ukimuuliza sile vitabu, ukienda kwa ofisi ya andivocate, uone sile vitabu sa sheria ameweka hapo. Amesoma. Ukija kwa ofisi ya apostle,
ni kuonyeshe vitabu sile nimesoma za administration, na vitabu sile nimesoma za demonology, na sile vitabu nimesoma za covenant, sile watu wanaweka. Nimesoma nyingi mpaka nikajua nijao kila kisi yanu na kimu nijongo utabia. Ukiwa mtu akusumbukia maisha au taipati. Yesu akasema mtu yeyote akitaka kuja kwangu, musikie hiyo ya mwisho ni waachie hiyo. Mwanamke yeyote umeenda kukaa, kazi yako ni kuzalishwa tu. Unawekewa moyo, unazaa ingine, unazaa ingine. Na una vision ya kulea. Haki nakwambia kweli, you will die in frustration. Become a woman who can do work and God to bless your life. You will see God blessing you. God will open your doors. Kachini. Nisome mara ya mwisho. Matthew 28. Mkuwe tayari tukule Holy Communion sasa. Na muende. Angano ya mwisho ile kubwa ni damu ya Yesu. Matthew 11:28. Fungua vizuri violet ndio uweze kusoma uelewe kile nasema. Wacha na mawazo mengi. Soma. Matthew 11:28. Mathayo sura 11:28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sema mtapata raha. Raha itakuja saa ngapi? Raha ikuyangi kwanza. Ndio naona saa hii mnatangaziwa utabarikiwa, utaendelea, unashikwa na karaha fulani. Unatoka hapa ukisema amen, amen. Ukifika pale, unakutana na challenge, kale karaha kanayeyushwa kote. Unapewa tenda, unakuta mapeni hauna. Kale karaha kote umepata kanayeyushwa. Why? Kwa sababu kuna kitu kujua. Maandiko yanasema njoni kwangu. Ni wewe ukuje. Na ukija kwa Yesu anasema lete miziko. Ukija kanisani, wacha kuja empty. Kuja na kile umelete. Bwana nimelete jamii yangu. Bwana nimelete vision yangu. Bwana nimekuja kudedicate watoto wangu. Bwana ninataka mzee. Mwaka huu nipatie mzee mzuri. Mwaka huu Mungu nipatie biashara. Watoto wangu wapatie iki. Kuja na mziko unabebana nao. Wacha kushinda ukibeba. Kuja usiku upeane ule mziko. Peana jamii yako. Umekuja na jamii yako mama, nilikwambia ulete. Hebu wasimame. Watoto wako waambie wasimame. Simama tu akikuona, usiwaite. Watasimama wenyewe. Watoto wa huyo mama mkimwona amesimama, msimame. Nilimwambia aende alete watoto wake, sitamuombea peke yake. Maana wakitaka kulaani mama, watamlaania watoto. Na mama, kile unawatakia sasa, vile umekubali na mbili, ndicho kitawabata. Si kile wachawi walitaka, kile unataka Mungu awafanyie itafanyika hivyo kwa. Mipango ya maandui yote imefutwa kabisa. Umeoa brother? Yes. Uko na watoto wangapi? Wawili. Hallelujah. Kile unatakia hao watoto, kile unawatakia mama, ndio utajua ulikuwa mbele ya nabii. Na kwa kutii tu, hata sikuwekelea mambo mengi. Wakati ambao tulikula ile communion na mkuja hapa mbele, kile walikunenea kwa milima, nimekunenea kwa madhabahu ya Mungu. Na nimevuta hizo vitu vyote. Sasa watoto wako watafaulu, watafanikiwa, wataanza. Na ametoka all the way Mwingi. Ulilete sanaka. Kuja uwekelea hapa kwa madhabahu, yaanze kuongea. Ile ulilete, chukua ulete tu, kuja naombe. Kile unatakia, wewe undawai lete watoto wako kwa nyumba. Lete niipokee na mkono. Baba yake yako, baba yako. Daddy kuja, akwani. Mzee. Kuja mzee, kuja hapa karibu na mama. Kujeni hapa mbele. Unaona Mungu amewapatia watoto. Huyu Mungu amewapa watoto. Kile mulitaka mukisaa, si mulikubaliana na huyo mkazaa. Hivyo ndivyo hao watoto watakuwa sasa. Na sasa Mungu atawasaidia. Mutaona, amutakuwa na pressure,
ama mukilia, hawa sasa Mungu ataenda kuwaponya. Machozi umelia miaka mingi, Mungu amekusikia. Wachawi walie kuroka, hawataweza tena. Utaona Mungu kwa hawa watoto. Mpaka siku moja msio utakuja hapo niletee ng'ombe useme tumishi wa Mungu kula ng'ombe ndio. Mungu ameanza kufanya. Mungu anangojeanga hiyo tu mkuje kwake. Anasema njooni kwangu. Na mkiona kwa mchungaji mimi namsimamia hapa kama kwani. Umeona Andivoketi alikuja. Na alipokuja nikamsimamia kwa Mungu. Waliyetaka kumaliza nikasema msimame. Nikasema na kile Mungu alichotaka kwake kiendelee. Na ikaanza. Safari imeanza ya Mungu kubariki. Waliyelaani nyumba yako imevunjika. Waliyekutakia mabaya imerudi kwao. Watoto wako wataolewa vijana, wasichana wataoa. Mambo itakuja. Iyo mboma yenu muandae, ngali sitaingia. Penzi haya kuingilika ngali. Ndivyo wa manje. Winakomba unditoa umebaki wangali buku wako. Nene? Uongelele. Sitaleto. Udhiu mandevala baki ngika ete wa Athoni na Yesu ku utana alika mkudhangani nuka alika na Pastor Nzoka. Ngali sikobwa buku waku. Wana baide na nitu minie nitusuna nena sikabete kila kinu wandu nitumbelesi niendo ndiru na kila kitina kila kituma sindusu shikeka. Na vile ulikubali mukaja mesha. Mesha. Shida yako ni kuwa ulienda kuoa hukulete kijana tukamunenea kitu. Hukulete biashara yako ikanenewa. Haukulete vision yako ikanenewa. Na vision yako una vision ya million na unaletea Mungu 10,000. You are joking with God. Una dedicate ndali ya 20 million. Halabu unalete 20,000. You are joking with God. God is the greatest valuer. Value your things. Bring sacrifice before God. Wacha kuchese ya Mungu. Na mimi si wale mabasa wanatafuta pesa ati ya kule pesa yako. We kula pesa yako. Mimi 10,000 ni nini kwangu? Ama 50 ni nini hiyo? Ama 100? Nimepita hizo viwango miaka mingi sana iliyopita. Mingi sana. Anytime unaweza kusikia nimepata milioni. Kasi nimepata milioni 3. Anytime. Naweza kuwa sina kitu sasa. Njioni usikie nimepata 50 million. That's how I operate. Inulia mkono. Na kuinulia mkono na mavuta na wewe hiyo yako ina kitu na uninulii. Hallelujah. Ai. Leo hii nataka kusema unaweza kuwa saa hii hauna kitu. Mungu aamue kwa store yako tangu usaliwe. Pesa ikupatikana, ipatikane. Wende ununue kichaka na unjenge kwako kabisa. Dakika moja. Leo nimekuja niwaambie nikimalizia. Maandiko yanasema msikie hili neno. Njooni kwangu, chukueni nila yangu. Hiyo ndio nakuonyesha. Si Yesu anakuweka nila. Ni wewe unachukua nila, unajiweka. Inyi ni Mungu wake langu nene. Ni Mungu wake langu nene. Si Yesu kukwikia sioki. Ni wewe kukata. Ukuikia. That is why you don't see anything. Ni wewe utanjiweka. Anasema chukueni nila yangu. Kujeni hapa kwa nyumba ya Mungu, mchukue baraka, mchukue kufaulu, mchukue kuendelea. Kuyo chukue kibali yako, kuyo chukue neema yako. Kuyo hapa uchukue. Sio mimi nitakupa. Uchukue, uende naye. Chukua neema ya nyumba hii, uende naye. Chukua kubarikiwa, uende naye. Chukua wewe alilaaniwa, usilaaniwe. Chukua kutolaaniwa kwake. Alipikwa, kwa mabiko yake tumepona. Anasema kuyo chukue uponyaji wako.
Na hiyo atakuja waangalie. Kuna ndugu moja alikuja hapa. Hakaona hii nyumba nimejenga. Akaenda kwa account. Akaenda akawithdraw 20,000. Kaniambia mchungaji, nimeongopa huyo Mungu anaambutiwa hapa. Hiyo pesa iweke kwa kasi ya Mungu. Na ilikuwa mara moja aliingia kanisani. Na si mtu wa kwanza. Watu wanakuyaga wanaona hii kasi. Mtu moja alitembea hapa. Anaendanga kanisa lingine. Akaangalia akimaliza akaniambia, kama wewe si mgonjwa na umejenga hii nyumba, Mungu ako pamoja nawe. Nitatafuta vitu nilete kwa hii nyumba. Ngine akaja akaniambia, ofisi yako ukiingia nimenunua kiti ile utakayeka. Na sikumwambia. Nikuwa sikumruhusu, lakini najua atanunua tu. Akinunua nitajua vile atafanya naye. Akaniambia, nimenunua kiti yako ya kukalia. I fear you are God. Queen Sheba alienda akaona ile mambo Solomon anafanya. Maandiko yanasema hata si vile niliambiwa. Wewe una hekima. Wewe umeona Mungu akifanya. Umeona Yesu akitendea, akiokoa watu. Na mbato umeona hizo vitu vyote na uwezi ukajitoa kwake. Jitoe kwake akubadilishie. Anasema chukua nila yangu. Anasema jitwike mshiko wangu. Na namba 3 anasema jifunze kutoka kwangu. Mambo ya mafunzo ni nini? Ni shule. In other words, kila siku jifunze mambo ya Yesu. Na wewe umekataa kujifunza mambo ya Yesu. Unajifunza mambo ya dini, umejifunza mambo ya ukoo, umejifunza mambo ya shule, umejaza vitabu za chemistry, ukajifunza mambo fulani na haujachukua hatua ya kujifunza mambo ya Yesu. Hata ungeenda Bible school, ungeenda trainiwa na watu wanajua, ujue mambo ya Yesu vizuri. Ukijifunza, anasema mshiko wangu ni, anasema hautakuwa mtu wa kushindwa na bebana na mabitu. Unabebana na chuki za lastia. Unabebana na watu waliokurevu ukiwa mtoto unaeleisha. Unabebana na watu ambao walikuweka mimba na umezaa mtoto unamuona. Na unabaraka mtoto uko naye na bado unazumbuana na mtu alikuweka mimba. Na wewe una mtoto na atakusaidia. Unabebana na watu ambao walikufanyia mambo na Mungu amekusaidia. Toa mizigo ya watu, pepana na mizigo ya Yesu. Samee watu na uendelee na maisha. Ndiyo ambao tunakimena. Ndiyo. Ndiyo kimena nye. Tina hiyo time. Sichukii mtu. Nikiona una haja na mimi, na ebana na wewe, na ninaachana na wewe. Sehemu ndio ukusa na kola nikutua hata mundu wapi na nyingine na nyi pia ndio na baka ni sana na ndio na hata ma create ona na si aima adikiwe na mona ni kautelema nundu nye ndime atala hata kindu. Ingia kwa hanga, waache kushindwa kibebana na watu. Ukiwaona unasikia kinyongo, kama maisha, kama mtu akuhitaji, ataki vitu vyako, hana haja na wewe, unashindwa kusumbuana na yeye nini? Waendelea na maisha. Na wale watu wanakuhitaji na wanataka vitu vyako, wapatie. Endelea. Yesu anasema njoni kwangu. Wala mtu yeye kibeti anija kulele na utinda ukia kila winacho. Ngezo kusiokiangania ekana na maimu. Ala mwe Catholic ni mwokieba na utinda ukia mba wimba mbangia ba. Pasa wange miani mguchi wa Catholic. Idu kisi. Ndisa kuya ni ya Catholic. Ni woki embosi voice. Tulia kwa nyumba ya Mungu. Fanya kasi ya Mungu. Sema njoni kwangu. Chukua mziko beba. Na nasema jifunze kwangu. Yesu alikuwa anaamka saa 10 kila siku. Anatafuta masses every new. They are new every morning. Kila siku ina mambo yake. Kila siku ina baraka yake. Na kuna siku nyingi aunja wei chukua mbaraka zake zikapita. Ukinungunika, ukiongea vibaya, ukashindiwa, ukalemewa. Mpaka siku simepita. Siku hii nambaraka yake. Wiki njao nambara yake. Mwezi njao nambara yake. 2020 nambaraka zake. Na utaweza kupitwa ukibebana na mziko ya last year. Last year nili try this one. Let me try. We are not trying. We are going to make it. We are going to have it. We are going to be blessed. Kila siku ina mambo yake. Kila, msikie nyinyi mabrisa and worship. Unasikia?
Mnanibali? Simameni basi. Unashindwa ukiona na mtu alikuoa na akakuva. Ama ango alikuva na anji akakuva, nyanya alikuva. Alikuva kitu chake. Wote anakeniki. Sema nakataa. Nakataa. Mtu akuye wote anakia kwiki, wote anandoma kwiye mobi yako. Kataa. Mioko kwako kuna wewe amao. Na ni makie. Tuko mani yetune. Hallelujah. Funja angano sote sa watu. Anduma primary school. Anduma nduzi atene. Siaki the kani. Mbato no lilikana kalusi ni muyesa ni ya wendo. Maimu. Mende kudhinia. Asiani na atila. Asiani na atila. Asiani na atila. Anduwa kimayiwa. Nuguwa kila kuneni yawe. Maka hiyo spati ukonayo. We unabutanga mandeni ya samani. Unabutanga mangonjo ya samani. Unabutanga vidu sa samani. Leo hii nimekutuma ni kuambie. Pepa msiko wa Yesu. Mimi niliamua kuokoka. Nikaamua kuendelea na Yesu. Nikisikia wakitaka kunikumbusha. Mnuluwa kwendondili kanya. Niti langana siya mituke. Nangimu thana. Nikuatika. Nituzo nkwatia. Wii kwata nye niki. Nanuwe siku lotu hapo. Kutu hae kibeti. Navojua kibeti chuku mkilala usiku. Nimuambia kusuka mthonu. Mwisuka mpaka mkazuka siya nasienu. Hii tilani, aseni na tilania. Vitu vingine ni wewe kujifunza na uchukue mira. Maana ni lazingine umewekwa na watu. Uliwekwa na marafiki, uliwekwa na watu mlikaa na wao, wakakufunza pombe, wakakufunza mashetani, wakakufunza mambo ina maana, wakakufunza chuki, wakafunza kuchukia watu, kuchukia majirani, kuchukia maango, kuchukia watu hawana maana. Mkaingizwa kwa hizo maangano. Musingie kwa ngano wa watu wamekataa kesha. Mtu amekuja hapa timu chungaji, ameingia kwa maangano. Utaingizwa akuvute akuingize ushindwe. Ingia hapa shika kilo nasikia nikisema. Utaona ukiinuka rahisi. Watu ambao wanawavuta chini, kata mahusiano yao kabisa. Mnasikia watoto? Simameni mseme amina, nimekata hizo mahusiano. Mahusiano ya ndawa za kulevya, mahusiano ya panchi, mahusiano ya kubebanga makondo mumkio wadogo na kutungwa sindano. Mwitungwa sindano ukiwa mdogo na mnaii waanze kufanya family planning wasijana. Na ukija kusaa, unajua mandawa ya family planning ina effect nyingi sana. Siku ile utakuja kusaa itakuletea shida. Kwa nini upange usasi mapema? Tulia. Unasemanga kuchini. Kuchini ni kufanya? Eh? Watu wengi unaona hata akiolewa hawezi kuzaa. Alianza kupanga usasi akiwa primary school. Ako na miaka 15, miaka 18. Anakunywa ndawa za kusanga usasi. Ile siku itafika mayai kuwe ililisti itoke vile na sahili kutoka, itakataa. Utaanza kutafuta mapasa na mapisho. Makuboye na ngai akili yake huyo akimwia, shetani anasema ni haki yangu kukaa kwa huyu mtu. Maana yeye mwenyewe alinikaribisha na tukaweka angano. Wanaume wengine hawezi kusalisha. Wana less zile zinaitwa nini, ile zinasemanga ni ndogo. Sote alimwaka kila mahali, anapea kila mtu akapeana zikaisha zile za maana. Akabaki na zile wrong things. Ndio anazanga wajinga wajinga akianza kusaa. Naongea kila kitu. Ndio maandiko yanasema ya kwamba mambo yako ya youth, keep it. Stoe nguvu zako za youth. Ndio zinapeba the original things. Ukisipiana kwa wanawake ovyo ovyo zitaisha. Umbaki na zile ambazo hazina nguvu. Utasaanga viwete viwete za kuanguka mitiani mitiani. Vitu ambazo hazisikii sikiambiwa. Huku soma maandiko yule mtu ambaye aliambiwa asalishwe mtu na akatoa nguvu zake akatupa nje. Mungu akamuua.
Tunza nguvu zako, sikae ndani yako. Kuna mahali sinastahili kwenda. Si kila mtu kwenda ukimwaka mwaka kilo na mwaka mwaka. Wewe ni umbwa. Kusalisha manjini. Ano natu watua nguvu zako na unatuba. Uwa hiyo mbengu inawekwa kwa manjini. Unazaa watoto manjini. Wanaume wengi wana manjini mengi wamezaa iko kwa anga. Ndiyo hawezi kukaa kabaulu. Kika ni crusade ni dianae ndiangia. Paka anakuna wanaume ataka kusalisha ngombe. Akangojia mbusi kama itapata mtoto haikupata. Mana ameibanyia kasi. Ndiyo bile sema amelaaniwa anayelala na wanyama. Amelaaniwa mwanamke ambaye anayelala na miti. Unajua wale wanawake umezoea kuchukua hizo vitu, unajibanyia kasi na mikono hizo vitu. Hakuna mwanaume wa kawaida atakuweza. You can't have a family. Mwanaume wa kawaida hakuwezi. Inaitwa masturbation. Masturbation ya mwanaume ama ya mwanamke. Mtu yote amesuea hizo vitu hawezi kabisa kutosheleshwa na mwanaume. Ndio naona lazima ameapa akiolewa na huyu, msia akienda kazini anachukua mwingine, maroho ya masturbation. Na ndio naona wale mliingia ngano hata ukatairiwa, damu yako iliingizwa kwa anga. Huwezi kaa na msee kwa njia inayofaa. Hawezi unasumbua. Sema maangano yote. Maangano yote. Maangano yote. Sema kwa sauti maangano yote. Unajua mengine mulibanya mkiwa shule. Ingine ulifikiria ni michezo mnacheza. Ingine ulifikiria ya kwamba ni utani mnatana. Na wewe ukujua ya kwamba unaingizwa kwa maangano ya kukusumbua baadaye. Ndio hiyo unaona unasumbua watu. Hawezi tulia kwa jamii. Hawezi tulia kwa mtu. Hata kanisani hawezi tulia. Kuna watu hawezi tulia kwa nyumba ya Mungu. Sema nitavumilia Yesu. Nitakaa kwa Yesu. Sema nitakaa kwa Yesu. Sema nitabeba msiko wa Yesu. Sema nitabeba msiko wa Yesu. Na nitajifunza kukaa kwa Yesu. Mke wako akuja. Si unaona? Umwache nyumbani na ulienda na yeye. Ama ulimundamu? Utaniambia vizuri. Umemundamu? Simameni. Leo nimewachelewesha. Nimewachelewesha makusudi. Yule amelete hii mahindi na hii baraka abarikiwe. Nisema watu walete mahindi, walete baraka wabarikiwe. Tunapokula Holy Communion, nataka uambie unavunja hii angano kila Sunday kuanzia sasa mpaka Sunday. Tunakuanga na 20 minutes ya kukula Holy Communion. Vunja maangano yote walikufanyia ama ukajifanyia bila kujua. Maana singine unavanyangwa na watu. Singine hata ujui. Singini ukiwa katoto kadogo, walikufanyia. Singini ukiwa mgonjwa, walikufanyia. Na kama tukikula hii Holy Communion, tubu mwambie Bwana nisamee. Hata kama kuna dhambi kani utasamewa. Na chochote ulikula kikaingia kwa damu, ama kwa mwili, kinangojia kufufiliwa, akitaweza timia. Angano yote walikufanyia, haitaweza timia. Mashetani yote, oh yes, haitatimia. Sema angano sao. Asitasimama. Angano sao. Asitasimama. Wale waliweka angano ukiolewa ukimaliza kusalishwa mkisaa watoto undivorce mzee ama undivorce. Hiyo angano tunaifunja. Hiyo ndoa itasimama. Itasimama. Nasema itasimama. Najua itasimama. Inua mikono yako mbele za Bwana. Omba nyuma yangu Baba katika jina la Yesu. Nakuja mbele zako. Ninatubu dhambi zangu na makosa yangu. Yesu Kristo, nimekukaribisha kama Bwana na Mwokozi. Roho Mtakatifu, nisaidie. Ninapokula Holy Communion, angano yote niliweka, ninatubu makosa yangu na dhambi zangu. Na angano zote zilizowekwa na mtu yoyote kwa village, kwa town, kwa nyumba yetu, nimekataa na nimezifunja. Nimeweka angano jipya na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, nisaidie, niwezeshe, nishindanie
na njiweka nila yako. Nataka kunjifunza kutoka kwako. Nisaidie. Umesaidia wengi. Umeponya wengi. Niponye. Ponya mwili wangu. Ponya maisha yangu. Ponya maono yangu. Asante Bwana kwa kunitendea. Roho Mtakatifu nisaidie. Sema amen. Sasa inua mikono. Mshukuru Mungu, ongea na Mungu dakika chache. Tunapojiandaa tutafunga laini hapa, tukule Holy Communion. Kila mtu utakuja uchukue hapa na uchukue kikombe ya maji. Unapokunywa na uombe sasa. Kama kuna kitu kimekusumbua kwa maisha haya, hiyo kitu kitaondoka. Utaona Bwana akikusamehe. Nila yote na kufuata. Leo hii nimeweka msingi. Na wiki njao Monday, Tuesday mpaka Wednesday tunafunga. Wacha tuombe hii. Baba, naomba kwa ajili ya mkate huu. Tunapokula hii sacrament, utubariki Bwana. Tusamehe na tuoshe chochote kimefanywa kwa mwili kinyume chetu kikavunjike kwa jina la Kristo nimeomba. Baba, nasema asante kwa maji haya. Itakase, tunapoitumia iwe ni damu yako. Damu zote siliopanywa na watu yoyote, ninavunja hizo damu, maangano yote kinyume. Kama kuna kitu kiko kwa damu, manchi, kitu chochote kiko kwa mili yetu, viini, magonjwa na maradhi, tutakapokunywa yaondoke. Laana zote zivunjike kwa jina la Kristo nimeomba. Amen and amen. Tutaenda. Kama ulikunywa asubuhi, usurudie, hakuna haja ya kurudia. Kama mulikunywa kwa ile ibada, hata watoto msurudie. Wale hamkupata ndio mtapata. Ukuja hapa mbele, weka kitu ya sandaka. Kama una sandaka yote,